Habari, my name is Beverly Bethel. Karibu katika kipindi cha Swahili Inspirations, one among the programs zinazoandaliwa na Positivity Projects. Leo katika kipindi chetu, tumepata fursa ya kumhoji DJ Diomi kuhusu what he did, what he has gone through to get to the point alofika leo. Karibu. DJ Diomi. Swahili inakuaje? Fresh. Uko fresh? Najisikia. Nasikia fresh na sikia vizuri kuwa na positivity leo. Yeah. Karibu sana katika kipindi cha Swahili Inspirations. Yeah. Tutakuwa na baadhi ya maswali. Unajua a lot of people wanapenda kujua flani imekuaje. Yeah. Yeah. Labda kwa kwanza, jina lako ni nani? Historia yako ya maisha kiufupi. Sasa, mimi naitwa David Omari, ndio nimetoka DJ Diomi. David D Omari Omi nikaifupisha ndio ikawa DJ Diomi. Kama watu wengi wajui ndio hivyo. Mimi nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam lakini nimekulia Arusha. Kwa maisha yangu mengi sana alikuwa ni Arusha. Learning process ya DJ mpaka kufikia hapa nimejifunza nikiwa Arusha. Yeah. Na kuhusu ndoto yako, how did it start? Umeanzaje mpaka umetimiza? Yaani ilikuwa hivi. Nakumbuka ilikuwa zamani kulikuwa kuna kipindi kinaitwa Kili 888. Pale naoshwaga Channel 10 zamani. Sasa siku hiyo alikuwa na mmoja DJ John Dilinga. Mpaka sasa hivi bado yupo Nick. Namchukulia kama baba yangu unajua. Alikuwa na ujio hasa kwa anafanya hivi na scratch. Nikatokea kupenda. Maanake mimi mara kwanza nilikuwaga mtangazaji. Zamani sana. Kwao nilipoona video nikapenda, nikaona kama ngoja nianze kushift niamie kwenye ku DJ. Kwao ndo pale nikaenda ndo mpaka sasa hivi ikawa kitu yangu. Yeah. Na ni changamoto gani umepitia kwa sababu unajua kuna vitu vinaweza vikatokea? Kwa pushback au kupanguvia kuendelea mbele. Kwa kipindi kile wakati naanza changamoto kubwa ilikuwa ni wazazi. Unajua ni ngumu sana mzazi kuelewa kwamba huyu mtu anataka DJ. Kwa hiyo ili kumconvince mzazi inabidi usome, ufaulu form 4. Maliza form 4, kafaulu form 6 mosteki, kabidi umalize chuo ndo kidogo mzazi anaanza akakuelewa kwamba kumbe huyu hichi kitu sawa anakipenda lakini lazima ameenda shule hivyo. Kwa hiyo kumconvince mzazi kwa kipindi kile kutimiza hiyo ndoto ilikuwa ni ngumu kiukweli. Paka sasa hivi umeweza kunani lakini wazazi wangu walikuwa rahisi mara baada ya kumaliza shule. Yeah. And hata kwenye hiyo process nzima huo mtafaruku ulikuwa unatokea. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kikikupa nguvu azin kinakupa tumaini kwamba you get there endelea ku mimi ni mtu mwenye imani. Mimi huwa na imani sana kitu ambacho nakifanya na huwa sio muoga. Yaani kuna mimi nimeshafanya sacrifices nyingi sana kwa sababu ya DJing. Kwa hiyo huwa siogopi wakati na hustle, kuna vitu vinaweza kukatisha tamaa, kuna washikaji wanaweza kwambia ah wewe DJ itakupeleka wapi wewe, unajua zile itakufikisha wapi wewe, unajua zile. Kwa hiyo mimi huwa kwangu mimi hivyo huwa ni vitu vidogo sana na mimi huwa na focus. Kuna kitu nikiwa nakitaka, yani piga huwa lazima nikipate. Ndio ambapo nimejiwekea yani. Kwa hiyo nadhani hicho ndio kitu ambacho kinani drive mpaka leo hii Diomi imeweza kuwa hivi. Na ni vitu gani ambavyo unaamini ndio major keys au ndio siri ya mafanikio kwako? Mimi na vitu vingi vyangu vitano ambavyo huaga ndio nguzo yangu yani. Cha kwanza ni discipline. Hauna discipline huwezi kufanikiwa. Yaani hiyo ndio kila kitu yani. Una discipline ya watu, una discipline ya pesa, una discipline ya muda huwezi kufanikiwa. Nakwambia kabisa for sure. Kitu kingine creativity, lazima uwe mbunifu, lazima ufanye vitu ambavyo watu wengine hawafanyi ili wewe iwe rahisi mtu kukuona. Kwa sababu uko unafanya kitu kama anachofanya Haule, of course yani ni hicho hicho mbona Haule anafanya, unajua zile. Kitu kingine connection, lazima uwe connected na watu ambao wanaweza wakakusaidia kutoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kitu kingine ni kufanya kazi kwa bidii, lazima ujitoe, lazima ufanye sacrifices nyingi sana, lazima kuna muda yani inabidi ufanye kazi kwa ziada ili uweze kufikia. Kitu kingine cha mwisho na kikubwa sana kwenye maisha yetu ni Mungu. Lazima tumtegemee Mungu kwenye kila kitu ambacho tunakifanya. Hizo ndo nguzo zangu tano. Yeah. Nguzo zako. Ah, noma sana. kwenye hiyo process zote the ups and downs, mitafaruko. Ni mafanikio gani umeweza kupata? Sababu unajua everyone anakuwa na jinsi yake anapojudge mtu. Wewe ni mafanikio gani unaweza kupata? Ukiachana na mambo mengine, mimi nimekuwa inspiration kwa vijana wengi sana ambao wananiangalia. Watu wengi walikuwa waamini kwenye DJ, unajua.
lakini sasa hivi unaona kabisa mwamko umekuwa mkubwa mara baada ya DJ Diomi kwenda international. Sasa unatambulika kimataifa, sio tu kutambulika, unapata mpaka awards. Unajua hiyo ni recognition kubwa sana. Kwa nini wasichukue labda watu kutoka Ghana na Nigeria, lakini kutokana na ushirikiano ambao tunao Tanzania kwenye kuvote nini. Kwa hiyo watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wanatolea macho kwenye DJ. Lakini ukiachana na mafanikio hayo, mafanikio mengine ndio hivyo, kuleta heshima kwa taifa, watu wengine kukuheshimu, mpaka wale wazazi ambao walikuwa wagumu mimi kufanya hichi kitu, leo hii wananisupport kuendesha maisha, kutimiza na wewe ndoto zako kama watu wengine ambao wanatimiza. Yaani hivyo tu. Na kutokana na after hayo malengo yako uliopata, mafanikio yako, una malengo gani apart from hapo ulipofika, unataka kufika wapi? Lakini mimi naona kama vile bado, yani nadhani kama ni siku ndo kwanza saa 4 hivi inaenda saa 5. Kwa hiyo bado sijafika saa 6, bado sijafika saa 7 mpaka kwenda jioni. Kwa mimi naona bado, kwa sababu kuna kitu ambacho nakitaka kikubwa zaidi ya hichi. Na mimi huaga sio muongeaji sana, mimi huaga ni mtendaji. Kwa hiyo kitakapotokea ndo nitakwambia, sasa hivi ni saa 6 au sasa hivi ni saa 7. Ya, kwa hiyo kuna vitu vikubwa ambavyo vinakuja mwaka 2017, nadhani utakuwa ni mwaka wa mapinduzi zaidi kwa Diomi. Na hiyo shezoea kuangalia watu kwenye social media, wana post picha, unajua fulani yuko hivi, alafu bila kujua ni vitu gani amepitia. Sasa unaweza kumwambia nini kijana? Ah, unajua bwana, kitu ambacho kinamguide siku zote kijana yote ni malengo. Mimi siwezi labda kuongea na wewe kwa sababu nitakupa moyo, sawa, nitakupa moyo, lakini mwisho wa siku wewe ndo unajua malengo yako ni nini. Malengo ndo yanayomguide mtu. Kwa mfano kama wewe unalala saa 4, mimi nalala saa 8, saa 9. Kwa nini wewe unalala saa 4, mimi nalala saa 9? Kwa sababu ya malengo. Hii yote nafanya ili nitimize malengo yangu. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo speed ya mtu anapofanya kitu inatokana na malengo yake. Kwa mfano kama malengo labda ilikuwa ni kufika tu sehemu fulani, umeshafika, uwezi kuendelea mbele kwa sababu malengo yako ndipo alipoishia pale. Sio, naelewa ninachokwambia? Kwa hiyo ni malengo ndio yanayomfanya mtu akimbie. Sasa malengo akikufanya uwe vile, wewe inabidi uwe focused zaidi. Usiumbishwe. Kuna mtu mwingine anaweza kukuambia, "Ah, wewe unajifanya international, mbona una hichi?" Lakini wewe unajua mwenyewe kwamba mimi nataka nini. Uwezi kumsikiliza, hawezi kukuyombisha. Au unataka wewe kama Diomi mwenzako amepitia hivi? Kila mtu na njia yake. Kwa hiyo usiumbishwe. Kwa hiyo ukiwa na malengo kawa focused, ni rahisi. Usiumbishwe, yani kwamba mbona huyu kaniambia hivi, mbona huyu kasema hivi. No. Watu ambao wana strive kuwa watu wakubwa hawataki kuumbishwa kitu chochote kile. Asante sana. Nashukuru. Siwezi kuficha ile excitement nilionayo. Ni maneno machache, lakini kwa mtu ambaye anataka kusikiza vizuri kwa makini, there is a lot ambazo anaweza akatumia akajifunza. Shukrani sana. Nashukuru pia. Asante sana. Na pia niwapongeze na nyie positivity. Unajua mmekuwa, yaani mmekuwa chachu ya maendeleo ya vijana wengi. Mimi nimezoea kuwafollow Instagram, kuona kazi zenu, lakini sasa hivi mnavyoenda kwenye level ya video hizi kuweka YouTube, na maana taarifa zinakuwa zinawafikia watu wengine, lakini pia mnaturahisishia kazi. Sisi watu wengi wanatufuata sana kwenye DM, Twitter, Instagram, wapi. Uwezi kuwajibu wote kwa pamoja. Yaani uwezi kuwajibu mmoja mmoja. Kwa hiyo kama hivi wakienda kuangalia, inatusaidia pia hata sisi. Kwa hiyo Mungu awabariki na nyie pia, kazi yenu ni nzuri sana. Barikiwa sana. Nashukuru. Ah, asante sana. Ya, nilikuwa na DJ Diomi, mpenzi mtazamaji. Thank you for viewing us. Kama ulivyoambiwa, kama ulipopata kusikia, it's not about the age. Umri hausiani na mafanikio kabisa. It's all about wewe unataka nini na unachotaka kufanya katika maisha yako. Determination yako, uvumilivu wako, discipline, Mungu, it's everything ambacho utaweza kukuguide. Asante. Hello, thank you for watching. This is Pozi TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ili mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa na notifications zozote kwa ajili ya vitu tutakavyokuwa tukipost. Comments zako, ushauri wako, we kindly appreciate pale utapo zipost hapo chini pia, ili ziwe zinatupa mwongozo.